Pori la Akiba Kijereshi. Pori la Akiba Kijereshi linapatikana magharibi mwa mfumo wa kiikolojia wa Serengeti katika wilaya za Busega na Bariadi mkoani Simiyu, umbali wa kilomita 2 kutoka Ziwa Victoria. Pori hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 80, likiwa na umbali wa kilomita 135 kutoka Mwanza, kilomita 90 kutoka Musoma mjini, kilomita 200 kutoka Shinyanga mjini na kilomita 70 pekee kutoka Bariadi mjini. Umbali huu ni rafiki kwa mtalii kutembelea pori hili, kwani barabara zinazounganisha mikoa hii na pori hili la Akiba Kijereshi ni za lami na zinapitika kwa vipindi vyote vya mwaka. Kutoka barabara kuu ya Mwanza Musoma hadi katika lango kuu la pori la Akiba Kijereshi ni kilomita 2 tu. Uwapo porini hapo utapokelewa na makundi ya mbuni. Wageni wanaokuja kutembelea pori la Akiba Kijereshi wakifika maeneo haya watapata fursa ya kufanya shughuli za utalii wa kuangalia wanyama, lakini pia watapata fursa ya kufanya utalii kwa kutembea kwa miguu. Lakini tuna utalii wa kutazama ndege na tuna ndege wa aina nyingi, lakini pia tunafanya shughuli za utalii wa baiskeli, kuendesha baiskeli, ambapo wageni pia wanaendesha baiskeli wakiwa na ulinzi wa askari, na tuna utalii wa kupata chakula porini, tunaita bushmeal. Hizo zote ni shughuli za utalii zinazofanyika ndani ya pori la Akiba Kijereshi, pamoja na utalii wa kufanya camping, kuweka kambi huku, kulala kwenye mahema ndani ya pori la Akiba Kijereshi. Upekee wa pori hili ni kuwa na eneo dogo linalofikika kwa muda mchache. Pia kwa muda mchache utakapokuwa porini hapo, utashuhudia aina mbalimbali za wanyama wanaoonekana kwa urahisi kutokana na kuwa na eneo tambalale. Moja kati ya huduma za utalii zinazopatikana katika pori la Akiba Kijereshi ni pamoja na huduma ya camping. Utalii wa camping ni pale ambapo mgeni anakuja, anaweka mahema kwa ajili ya kupata huduma ya malazi. Kwa hiyo jengo lililoko hapa nyuma yangu ni jengo ambalo linatumika na wageni wanaofanya camping ndani ya pori la Akiba Kijereshi, ambapo jengo hili hutumika kama sehemu ya kupikia na sehemu pia ya kupata vyakula, kupata chai au tunasema breakfast. Lakini kwa pembeni kuna jengo pia kwa ajili ya huduma za bafu pamoja na maliwato. Watalii wengi wanapendelea huduma hii ya camping kwa sababu pia inakuwa na gharama nafuu, lakini pia mtu anapata ile ladha nzuri ya kukaa ndani ya hifadhi na kutumia usiku mzima huku akisikia milio ya ndege na milio mbalimbali ya wanyama tofauti. Lakini pia tuna mwekezaji ambaye anawekeza katika loji, yani hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5. Na mwekezaji huyu atawekeza pia tented camp yenye hadhi ya nyota 4. Katika pori hili bado tuna fursa za uwekezaji. Tuna maeneo mawili ambayo yanahitaji uwekezaji. Eneo la kwanza, mwekezaji anaweza akaja akawekeza loji ya kitalii, na eneo la pili ni uwekezaji kuja kuwekeza kwenye tented camp. Ukiwa pori la Akiba Kijereshi utakutana na uoto wa hifadhi ya misitu na mito, misitu ya kashia na nyasi zilizo wazi, ambapo utaweza kufanya utalii wa picha. Miongoni mwa shughuli za utalii zinazofanyika katika pori la Akiba Kijereshi ni pamoja na utalii wa miguu, alimaarufu kama walking safari. Tunampokea mgeni baada ya kukagua vibali vyake, kisha tunamtembeza katika pori la Akiba Kijereshi kwa miguu, akiongozwa na mwongozi wa utalii pamoja na askari ambaye ana silaha kwa ajili ya usalama wake. Faida za kutembea kwa miguu katika pori la Kijereshi: unaweza kujionea wanyama wadogo wadogo kama vile kobe, kinyonga
na baadhi ya mayai ya wanyama pamoja na maua katika pori la Kijereshi. Vivyo unaweza kuona wanyama mbalimbali kwa ukaribu, ukawatambua kwa rangi zao, jinsia zao, na pia unaweza kuona vinyesi mbalimbali vya wanyama kama vile vinyesi vya tembo, kinyesi cha pundamilia, swala pala na wanyama wengine. Tofauti ya utalii wa miguu alimaarufu kama walking safari na utalii wa gari ni kwamba utalii wa miguu unapata fursa ya kuona wanyama kwa karibu. Pia ni moja ya mazoezi ya viungo, kwa utatembea mbali mrefu ambapo utatoka jasho, atakuwa amesweti na atakuwa amefanya mazoezi kwa namna moja au nyingine. Katika pori la Akiba Kijereshi, shughuli ambazo zinafanyika ndani ya pori hili mojawapo ni utalii wa baskeli. Utalii wa baskeli ni pamoja na watalii kuja katika pori letu na kuendesha baskeli wakiwa na ulinzi. Watalii wakiwa ndani ya hifadhi wakiwa wanaendesha baskeli huwa wanakuwa pia na askari ambao wanawalinda wakiwa na silaha. Uzuri wa pori la Akiba Kijereshi, hakuna milima. Barabara zake pia ni nzuri na zinapitika vizuri. Kwa hiyo watalii ambao wanakuja kwa ajili ya kuendesha baskeli wanakuwa hawapati changamoto ya aina yoyote. Barabara ni nzuri, ni tambarare na hakuna milima. Kwa hiyo inawapa fursa kubwa ya kuona wanyama na vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika pori la Akiba Kijereshi kwa urahisi zaidi na pia kwa mafanikio makubwa, kwa sababu hakuna changamoto yoyote, pori letu ni tambarare. Hivyo tunawakaribisha watalii kuja kutalii katika pori la Akiba Kijereshi kwa kutumia utalii wa baskeli, kuendesha baskeli. Katika pori la Akiba Kijereshi, mojawapo wa shughuli zinazofanyika pamoja na utalii wa kuona wanyama. Utalii wa kuona wanyama, yani tunaita kwa lugha ya Kiingereza unaitwa game drive. Kwa hiyo mgeni anapokuja kutalii katika pori la Akiba Kijereshi anapata fursa ya kuweza kuona wanyama wa aina mbalimbali. Tukumbuke pori hili ni maarufu kwa kuwa na wanyama wengi. Ni pori ambalo sio kubwa sana, lakini lina wanyama wengi wa aina tofauti. Kwa mfano, nyuma yangu hapa kuna wanyama aina ya pundamilia, pembeni hapa naona wanyama aina ya nyemela. Kwa hiyo mgeni anapokuja kutalii hapa atafanya game drive ambapo ataona wanyama wengi, atakuwa ndani ya gari, dereva ataendesha gari taratibu. Pori hili lina ndege wengi sana, especially kama hawa ndege wanaoitwa weavers. Kuna aina nyingi sana za weavers. Kuna golden backed weaver pamoja na maxed weaver. Hawa ndege kama golden backed weaver hutengeneza viota ambavyo vinaning'inia. Lakini hawa red-billed buffalo weaver wenyewe hawatengenezi viota vinavyoning'inia. Pia pori hili lina ndege mbuni wakubwa ambao wanazalia katika pori hili la Kijereshi. Pia tuna secretary bird ambao kwa Kiswahili tunamuita karani. Hawa ndege karani hupenda kutembea wawili wawili. Wanapenda sana kutembea katika mbuga ambayo haina msitu mkubwa, ni plain. Pamoja na hayo, pori hili lina heron wengi. Kuna black heron, kuna grey heron. Hawa ndege pia hupenda kula mijusi, nyoka pamoja na chura. Pori hili lina ndege rukuki kama vile doves, hawa njiwa wako wengi sana katika pori hili. Pia pori hili lina sand goose ambao ndege hawa uwezo utagia chini kipindi cha msimu wao.
ambapo tunasema ni kipindi cha migration. Hao ndege wanakuja kipindi cha migration, wanataga, baada ya hapo huondoka na kuendelea na shughuli zao nyingine. Pori hili lina ndege zaidi ya spishi 200. Pori hili linafanya shughuli za walking. Hivyo basi, unapofanya shughuli za walking, una uwezo wa kuangalia ndege kwa ukaribu kuliko ambaye anafanya shughuli ya driving. Kwa sababu yeye anapokuwa kwenye gari, kuna ndege wengine unaweza kukuta gari imepita, yeye akashindwa kumuona kwa uharaka. Lakini ukiwa katika walking, una uwezo wa kumuona ndege kwa ukaribu ukiwa na binocular yako, ukaweza kumcatch ndege mapema na kuweza kumtambua huyu ni ndege gani. Lakini ukiwa kwenye gari huwezi kumjua kabisa kwamba huyu ni ndege gani, bali utakuwa unakisia. Na the good birders lazima uwe unajua kabisa, je, huyu ni ndege wa ukweli au ni asilimia kabisa kwamba huyu ndege ndio msema ni yeye au sio yeye, kwa sababu hawa ndege ni wengi sana, spishi 200 huwezi kuziidentify kwa wakati mmoja. Hapa tuko kwenye chakula cha usiku. Tunapata na wageni wetu hapa kwa sababu wanafurahia mazingira sana. Wanafanya gemu ya jioni, mwishowe wanapata chakula kijereshi. Katika utalii huu wageni wengi wanapenda kuja jioni kwa sababu wanawasha moto, wanasikiliza milio ya ndege, pia wanaona wanyama, wanasherehekea, na kuna mwanga mzuri wa jua ambalo linakuwa linaishiria. Uzuri wa utalii huu, wageni wengi wanafurahia kupata chakula porini kwa sababu ni mazingira ambayo yako tofauti na hotelini, ni mazingira ambayo yako tofauti na mjini. Pia wanafurahia kwa sababu ni mazingira ambayo ni tulivu, wanasikiliza milio ya ndege, pia wanaona wanyama. Watalii wa ndani na nje ya nchi hufika hapo kujionea vivutio vya utalii, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa watalii wa nje ya nchi wameongezeka kutoka 2 mwaka 2019 hadi kufikia watalii 176 kwa mwaka 2024 na watalii wa ndani 11 kutoka mwaka 2019 hadi kufikia watalii 144 mwaka 2024. Kijereshi sasa hivi inakuwa ni gemu ambayo watalii wengi wataipenda zaidi, kwa sababu sisi tulianza na namba ndogo sana, lakini kwa sasa namba ni kubwa sana wanaotaka kuja Kijereshi kutokana na idadi ya wanyama wanaongezeka ukilinganisha na wakati ambayo tunaanza, na pia kumekuwa na recommendation au kumekuwa na wageni kusifia sana. Kwa hiyo ndio kilichofanya iongezeke namba ya wageni wanaotembelea Kijereshi. Hi, I'm here in Kijereshi Game Reserve. My name's Rupert Turton, and we're on actually the second day now of our holiday in Tanzania, and we've just been out on a drive out to see the animals. We started off with an enormous bull elephant. We've seen wildebeest. We've seen warthogs. We saw some more elephants. Obviously, we saw what's the things with the antelope? Yeah, it's just been fantastic. I'm stunned by the sheer number of animals we've seen in such a short time. Do you want to try that all again? Uhakika wa ulinzi na usalama wa watalii wawapo katika pori la akiba Kijereshi ni miongoni mwa sababu nyingi zinazofanya kuimarika kwa hali ya utalii. Hali ya utalii katika pori la akiba Kijereshi imezidi kuimarika mwaka hadi mwaka, kuanzia tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania
mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya The Royal Tour tumepokea matokeo makubwa ya kuongezeko la watalii. Kwa ufupi, watalii wamezidi kuongezeka, hasa wale wa kigeni. Kwa mfano, mwaka 2019-2020 Pori la Akiba Kijereshi lilipokea watalii wa nje wawili tu na wa ndani kwa 11. Kwa jumla tulipokea watalii 13. Lakini mwaka uliofuatia kwa sababu ya COVID hatukuweza kupata mtalii hata mmoja kwa sababu flow ya watalii ilipungua sana kutoka nchi za Ulaya. Lakini mwaka uliofuatia 2021-2022 watalii waweza kuongezeka kutoka watalii wa nje kutoka wawili hadi kufikia watalii 51, wakati watalii wa ndani waliongezeka kutoka watalii 11 hadi kufikia 327. Lakini mwaka uliofuatia 2020-2023 kuelekea 24 watalii wa kigeni waliongezeka kutoka 51 mwaka uliotangulia hadi kufikia 74. Lakini mwaka huu ambao tunao sasa 2024-2025 utakumbuka sasa hivi ndio kwanza tuko nusu mwaka, huu ni mwezi wa pili, tuna watalii wa kigeni 176 na watalii wa ndani 144. Jumla yake inakupa watalii 320 mpaka sasa. Pori la Akiba Kijereshi linazo vyanzo vingi vya utalii vikiwa. Sasa kwa nini mtalii au mgeni aje kutembelea Pori la Akiba Kijereshi? Pori la Akiba Kijereshi kama nilivyosema hapo awali lina eneo dogo, lina takriban ya ukubwa wa kilomita za mraba takriban kilomita 80. Sasa kutokana na ukubwa huo, kwa nini mgeni aje kutembea Pori la Akiba Kijereshi? Moja ni eneo, ukubwa wa eneo unamwezesha mgeni kuona aina mbalimbali za wanyama kwa muda mfupi. Utakumbuka Pori la Akiba Kijereshi lipo katika mfumo wa ekolojia wa Serengeti. Kwa hiyo aina zote za rasilimali ya wanyamapori ambazo unaweza ukaziona kwenye hifadhi ya taifa Serengeti una uwezo wa kuziona pia kwenye Pori la Akiba Kijereshi kwa muda mfupi. Sasa sababu nyingine kwa nini uje Kijereshi? Kijereshi ina sifa ya kipekee. Pori la Akiba Kijereshi utakumbuka kwamba ekolojia ya Serengeti ni ekolojia maarufu kwa sababu ya ule mzunguko wa msafara wa nyumbu. Kwa kimombo wanasema the Great Wildebeest Migration. Kwa mzunguko huu wa nyumbu pamoja na safari zake zote kutokea nchini Kenya kuja Serengeti, Ikorongo, Maswa pamoja na hifadhi ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, sehemu ambao wanyama hawa wanapigia kona ni ndani ya Pori la Akiba Kijereshi. Kwa kimombo wanasema Kijereshi the turning point of the Great Wildebeest Migration. Kwa hiyo ndio sifa pekee ya Pori la Akiba Kijereshi. Sifa nyingine ya Pori la Akiba Kijereshi ni mazalia ya ndege wakubwa wasio na uwezo wa kuruka. Ndege wakubwa kabisa dunia nzima aina ya mbuni. Kwa kimombo huitwa ostrich. Kwa hiyo Pori la Akiba Kijereshi pamoja na udogo wake, mandhari na mazingira yake na utulivu uliopo unawezesha ndege hawa kuzaliana kwa makundi. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Pori la Akiba Kijereshi unaweza kuona makundi makubwa ya mbuni wasiopungua mbuni 8 mpaka 15 kwa kundi moja. Na kwa ujumla wake Kijereshi tuna makundi zaidi ya 6 ya ndege hao wakubwa aina ya mbuni. Lakini pia kuna Pori la Akiba Kijereshi ni pori pekee ambalo kwa ukanda huu wa Serengeti kuna ndege wanaohama, wanakuja kwa msimu. Wanatoka nchini Uganda, wanatoka nchini Kenya, lakini wanakuja kwa msimu kwa ajili ya kutafuta mazalia na chakula. Namna ya kufika katika Pori la Akiba Kijereshi. Pori la Akiba Kijereshi linafikika kwa njia kuu mbili. Moja ni njia ya anga, lakini pili ni njia ya barabara. Kwa njia ya anga unaweza kufika Kijereshi kutokea
nchi za Ulaya kwa kutumia viwanja vikubwa vitatu. Unaweza kutumia kiwanja cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichoko Dar es Salaam, lakini pia unaweza kutua Kilimanjaro International Airport iliyoko mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile unaweza kutua katika uwanja wa kimataifa mkoani Mwanza. Kutokea kwenye viwanja hivi vikubwa, unaweza kutua kwenye viwanja vidogo ambao viko ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kuna viwanja vidogo viwili. Kipo kiwanja kinaitwa Kilawira ambao kina umbali wa kilomita 45 tu kutoka ndani ya pori la Akiba Kijereshi. Lakini pia unaweza ukashuka Seronela ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti umbali wa kilomita 130. Kwa njia ya ndege au barabara pia unaweza ukatua ukatoka mkoani Mwanza au ukatoka mkoani Mara kwenye wilaya ya Musoma, lakini pia unaweza kutoka Shinyanga. Kwa njia ya barabara ukishuka kwa ndege kwenye airport ambazo nimezitaja hapo juu, kutokea Mwanza unaweza ukasafiri kwa barabara kuu njia ya lami umbali wa kilomita 135. Lakini ukishuka airport ya Shinyanga utasafiri mpaka Kijereshi umbali wa kilomita 200, wakati kutokea Musoma mkoa wa Mara utasafiri umbali wa kilomita 90. Lakini kutoka mji wetu wa Bariadi ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Simiyu utasafiri umbali wa kilomita 70. Tumerithishwa, tuwarithishe. Karibu pori la Akiba Kijereshi.